Tutaangazia moja kati ya hadithi fupi iliyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o. Ngugi wa Thiong'o ni mashuhuri sana katika fasihi, haswa ya Kiingereza na Kikuyu. Alianza kuandika kazi zake katika fasihi ya Kiingereza na baadaye akaandika fasihi zake kwa lugha ya Kikuyu. Leo hii Ngugi wa Thiong'o ni mkufuzi wa fasihi katika shule za ng'ambo. Tutangazia hadithi yake moja fupi inayojulikana kama A Meeting in the Dark. Na hadithi hii inapatikana katika kitabu, na hadithi zingine fupi kitabu kinajulikana kama Half a Day. Hadithi hii fupi iliyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o inaonyesha hali halisi ilivyokuwa katika nchi ya Wakikuyu wakati wa ukoloni. Wakati kulikuwa na watu ambao wamechukulia dini ya Kikristo na wakawa wafuasi wa dini hiyo. Kukawa pia na watu wengine ambao bado wako katika zile tamaduni zao za Kiafrika. Na kukawa basi hizi kundi mbili ziko, ama ule mhemko umeletwa na wakoloni ama ambao walikuwa wanahubiri. Kwa sababu kuna watu ambao walishikilia utamaduni na wengine wakachukulia Ukristo. Mhusika mkuu hapa ni John. Wazazi wake ni Susanna na Stanley. Stanley amekuwa mhubiri wa dini ya Kikristo na hivyo amechukulia ungwana ambao unaandamana na dini. Na hivyo kijana wake amepata kile kinachojulikana kama elimu ya mzungu. Kutokana na elimu hii, John ameheshimiwa sana na kutazamwa na wale walio katika jamii yake kwa sababu anawakilisha. Yeye anaonekana kama ni mwana wa kweli wa Kiafrika. Lakini katika kijiji chao, John anaonekana kama ni muasi ambaye ameasi tamaduni za Kikuyu. Ameenda kusoma na ameendeleza masomo yake, na hivi sana sasa amepanga kuondoka nchini ili kusoma zaidi. Na kabla hajaondoka nchini, kuna mgogoro mmoja unampata, kwa sababu yeye ana mpenzi wake ambao wamekuwa na urafiki wa siri sana. Na huyu mpenzi wake ni Wamohu. Wamohu wazazi wake wameshikilia utamaduni ili usije ukaanguka. Sasa Stanley anapoona kuwa John ako na wasiwasi, anamueleza vizuri asije akajiingiza katika mambo ambayo yanaweza yakamletea shida pale kijijini. Anataka mwanaye asome na aonyeshe ule ustarabu ambao unatokana kuwa yeye ni Mkristo na amesoma, ashikilie ile hadhi ili awe mtu ambaye anaheshimika katika jamii. Lakini uhusiano wa John na babake ni wa kihemko. Lakini John daima wamekuwa karibu sana na mamake. Na hivyo John anapoondoka pale nyumbani kwao ili aende akapatane na Wamohu, amueleze kuwa yeye sasa ataondoka pale kijijini ili aende nchi jirani akaendeleza masomo yake. Pale nyumbani wazazi wake Stanley na Susanna wanacho wakijibizana. Susanna anamueleza Stanley kuwa anamfanyia yule mtoto wao masuluhu. Lakini Stanley hayaoni haya. Anapofika pale nyumbani kwa Wamohu, anawamkua wazazi wa Wamohu
kwa njia ya heshima. Na baada ya kuamkua anapata wamuhu wako pale, wanatoka na yeye nje kunongonezana. Inaonyesha kuwa Jonah amekuwa akitembea pale nyumbani kwa wamuhu. Na hivyo wazazi wake wamemzoea pale. Wanapotoka nje, babake wa Mohu hako na wasiwasi. Anaona kuwa John sawa tu na wale vijana wengine ambao wanatia wasichana mimba, alafu kisha baadaye wanaondoka pale kijijini. Na la maana poenda kusoma, wanarudi kutoka uko ugaibuni ama nchi za jirani wakiwa na wasichana ambao wamewaoa, ambao wamesoma kama wao na ambao hawashikilii mila kama ile ya kutahiliwa. Hivyo wanaona kwa mawazo yake ni vigumu sana John aje kumuoa Wamohu. Lakini mamake Wamohu hana shida kabisa na John. Anaona kuwa huyu ni kijana mkakamavu na kijana anaye mnyamavu na ajinajiheshimu, kuwa haweza kafanya jambo kama hili. Wakiwa pale nje, Wamohu anamweleza John kuwa yeye ni mjamzito. Na sasa mamake ashapata wasiwasi kuwa atagundua hili jambo kwa sababu anapumua kwa nguvu sana usiku. Jambo ambalo linafanya mamake apatwe na wasiwasi. John naye anaeleza Wamohu kuwa au karibu kuondoka nchini, aende akaongeza masomo yake. Hivyo anamweleza Wamohu kuwa watafute namna ama jinsi ili amrahisishie maisha yake ili aende akasome. Hivyo Jonah anakuja na wazo kuwa ampe Wamohu fedha kiasi ili Wamohu aseme ule ujauzito ni wa kijana mwingine. Lakini Wamohu anakatalia sana kwa John na anasema yeye hawezi akafanya hivyo. Baada ya kuzozana pale, John anamkaba koo, na tu baada ya kuanguka anagudua kuwa Wamohu amekufa. Ndipo anafahamu kwamba amemua Wamohu na mtoto wao ambaye hajazaliwa. Hili jambo linazinduka sinamzidukia John kwa akili zake kuwa alikuwa ameunda na kisha sasa ameua. Mwandaji wa hadithi hii ni mimi Mwangi Chogona.